tutakuwa na nafasi tuketi chini ndio tupange mambo yenu yote na tulainishe na ile program tulikuja hapa tukauliza mambo yenu, ile economic forum tulikuwa nayo hapa Nyandarua, tuwaambie ya kwamba vile tumepanga na vile tutaenda mbele kwa pamoja. Mimi nawauliza jameni, watu wa Nyandarua, situkubaliane kama Wakenya tutembee pamoja barabara ya kufanya maendeleo ya wananchi? Munasema tupange maandamano ama maendeleo? Munasema tupange maandamano ama maendeleo? Wale watu wa kuzimia bado hawajasikia, ni maandamano ama maendeleo? Nafikiri wamesikia. Si namna hiyo? Na mimi nataka niwaulize tu, jameni, tuache kusumbua wananchi. Nyinyi kama viongozi, tuendeni kule bunge, twende tuongee maneno ya viongozi kule bunge. Hakuna haja ya kuharibu biashara ya mwananchi. Hakuna haja ya kusumbua wananchi wakiwa katika biashara zao. Hakuna haja ya kulete vita. Hakuna haja ya kulete fujo. Hakuna haja ya kuharibu mali ya watu. Wale walio viongozi, tumewalipa mshahara, wabunge wako bunge, wazungumzie mambo ya kubadilisha sheria ile inataka kubadilishwa. Ama namna gani jameni? Sindio? Yeah.